Mambo, naitwa Dahood. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya teknolojia hapa nchini. Na leo nitakwenda kuongelea kuhusu swala la eBay. Nafikiri kuna watu wengi sana wamekuwa wakihangaika sana kuhusu swala la kujaribu kuuza bidhaa zao katika mtandao wa eBay. Lakini imekuwa shida kubwa sana ambayo tulikuwa tukiipata ilikuwa ni kwenye swala malipo. Unaweza ukauza vizuri, lakini je, utapokea malipo kupitia wapi? Na nakumbuka kulikuwa kuna petition ambayo ilifanyika kipindi cha nyuma kidogo, na mimi nilisha sign up hii petition. Na wewe kama unaweza kaendelea ku sign up, kuna maelezo hapa yanaelezea kwa nini watu wamefungua ili swala kwamba make Tanzanians receive funds with PayPal. Sawa, lakini hii ni PayPal, lakini lengo kubwa sana la watu kutaka kutumia PayPal kupokea pesa, lengo kubwa sana ilikuwa ni issue ya kununua vitu, kuuza vitu katika mtandao kama eBay. Hiyo pia ilikuwa ni factor moja hapo iliyochangia watu wengi kuweza kuchangia kwenye petition. So currently kuna walio sign watu 8,000, amesema wafika 10,000. So kama unaweza kaenda kuchangia mwenyewe, unaweza kuchangia, unaweza kaandika tu make Tanzanians receive funds with PayPal. Ukiandika hata kwenye Google hii, nafikiri utapata link moja kwa moja ukaja ku sign up na yoka moja hapo kuchangia. Pengine ili swala litakuja kutokea. Sawa, okay. So hivi karibuni eBay wamefanya partnership na Pioneer. Kwa watu ambao mnafahamu Pioneer, nafikiri ni watu ambao wanahusika, ni kama PayPal, lakini wao nafikiri wamebase sana kwenye sehemu ambazo PayPal imeshindwa kufika. So partnership iliyofanyika hivi saizi inahusu wa Tanzania na nchi ambazo kwa haziwezi kupokea pesa baada ya kulist vitu vyao kwenye mtandao wa eBay, kuweza kupokea pesa kupitia Pioneer. So kama wewe una account eBay au una account eBay kwa muda mrefu, au sijajua wanaangalia vigezo gani, lakini kwa baadhi ya watu nafikiri watakuwa wamepokea email hii. Walianza kutuma email mwezi wa 3, wakasema baadaye watatuma email ya pili ambayo ndo hii, register for eBay managed payments by hiyo. Kwa good news ni kwamba saizi unaweza kupokea pesa, unaweza kulist kitu chako kwenye eBay ukakiuza na ukapokea pesa. Kwa kama una kitu unataka kuuza, mwenye biashara yako unataka kufanya uuze abroad, unaweza ukalist huko na unaweza kupokea pesa zako vizuri. Na uzuri saizi unaweza ukaship bidhaa zako ukienda posta pale, gharama zote zipo. Kwa nafikiri ni jambo zuri sana. Nimeamua kwa ambao hamjafahamu, nimeamua kuja kuwapa taarifa kidogo. So kama unakuwa interested, kama umetumiwa email, nafikiri nafikiri watu wote ambao mna account za eBay mnaweza kama umetumiwa email, au kama hauna account ya eBay pia unaweza kwenda kufungua account, nafikiri unaweza ka register pia. So kwa watu ambao tumiwa email ni rahisi, unaenda tu hapa na register now, ambayo itakupeleka kwenye link ya kujaza form ya inayohusu malipo. Lakini kabla haujafika huko, unatakiwa ufahamu ni lazima uwe na account ya Pioneer, ambayo ni rahisi tu kujiunga. So ukiingia kwenye Google, ukiandika Pioneer, nafikiri itakuja link yao. Make sure ni pioneer.com kama hii. Ukifungua unajiunga, ni rahisi, unajiunga ni haraka tu, wala haina shida. So register hapo. So unajaza, hakikisha wewe ni individual, kama ni kampani sawa, unaweza kampuni sawa, lakini kama ni individual unaweza kujaza individual, na kuna vitu vya kujaza hapo tu vinaeleweka, date of birth. Baada hapo unaminya next, ni vitu vichache, kuna contact details, security. Hakikisha una kitambulisho cha NIDA au una leseni ya udereva ili waweze kuverify account yako ya Pioneer. Kwa make sure kabla hujajiunga hivyo vitu unavyo. Ukishajaza, ukimaliza, kisha details zote, haukosei hata jina moja. Kama kitambulisho chako kina majina matatu, basi make sure majina matatu yanakaa hapo. Unaweza kuandika kwenye first name majina mawili, last name jina moja, ili kuepusha usumbufu katika verification. So ukishamaliza ku sign up huku, account yako ikiwa tayari, kama ni ulitumiwa email, ukiminya register now, inaenda moja kwa moja unajaza form ambayo
mimi tayari nishajaza. Kwa connect Pioneer account, kuna maelezo utayajaza. Utaconnect account yako, watakwambia uingize account yako ya Pioneer ambayo ulisha sign up kule. Kwa utajaza, alafu utasync profiles ama ni majina yao ya kutoka kule ya mie huku. Baada ya hapo uta add credit card yako au debit card. Nafikiri ni simple tu, utaona unajaza. Ukishamaliza wanakuambia submit request. This will send your request to be verified by Pioneer. eBay will contact you once you activate on managed payments. So wakisha contact kwamba umefanikiwa, nafikiri utaanza sasa, utakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa zako. So uzuri wa kuuza bidhaa sio lazima uwe nafikiri hii topic itakuja kuifanya siku nyingine. Kama mtakuwa interested, mnaweza ku comment hapo chini kama utakuwa interested. Sio lazima uwe unauza vitu kutoka, kwa mfano kama hapa Tanzania kuna zile sendo za Kimasai, mashuka, kuna baadhi ya vitu vya culture unaweza pia ukauza nje. So hivyo vitu vinarequire wewe kuship, ambao pia utatakiwa uelewe kwamba kuship, mfano labda ni sendo za Kimasai, ni gharama gani kutoka hapa kwenda nchi fulani. Kwa kuna gharama yake ambayo ipo, na ukienda posta pale gharama zote zipo. Kwa una calculate gharama ya kusafirishia na gharama ya kitu ambacho utakiuza. So ni jambo nafikiri nzuri na kwa wajasiriamali, au ni jambo fulani ambalo la kuweza kujipatia kipato. Kama utafanya vizuri, nafikiri unaweza kutengeneza tu biashara yako vizuri. So nitaka nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, hii ni idea, nafikiri nitakuja kuifanyia video siku moja. So watu wengi wanavyofanya, akiingia kwenye eBay ana list bidhaa yake anayoitaka, lakini akilist hiyo bidhaa haitoki hapa. Ngoja tufungue AliExpress. Akilist bidhaa yake, hii nitakuja kuifanyia video ili kuweza kuwapa mwongozo kamili. Kwa saizi ngoja nigusie. Kwa mtu anafanya analyst bidhaa yake, let's say labda nikitaka kutafuta labda iPhone hapana, Samsung case labda, simesahau case, ndio sawa. Hizi zote tunazoziona, kwa mfano hii inakwambia TPU case for etc. So kwa mtu labda anauza makava, anauza $3, sawa. Hili cover jinsi inavyofanyika, wengi wanavyofanya by the way, hili cover mtu ambaye atanunua, sawa, aliyelist kwenye eBay hana haja ya kuwa na kiwanda sijui au labda duka ili auze hizi cover. Anachofanya, anakuja huku, anafungua labda Samsung S21 case. Okay? Let's see nachagua lipi. Let's see labda hili hapa ambalo unaona gharama yake ni kuanzia $0.01 mpaka $2. Sawa. So huu ni mfano. Let's say labda ananunua kwa bei hii hapa, alafu huku kwenye eBay anauza kwa bei hii hapa. Sawa. Tegemea hapa, tuchague moja hapo. Umeona labda anauza kwa bei kwa £2, huku ananunua kwa $0.01. Kwa hii ni moja kati ya faida ambazo zinapatikana katika ili swala la kuweza kuuza bidhaa zako. So kama mtu ananunua $0.01 anauza kwa $2, ni pesa ndogo, lakini imagine huyu mtu ameuza bidhaa 23,000. Kwa unaweza kaona kabisa ni faida. Kwa anachofanya mtu ambaye atanunua hapa kwake, yeye anachofanya anaagiza straight kutoka huku, alafu address anaiandika ya huyu mtu ambaye atanunua. Kwa mfano mtu nikiminya buy now, itaandika location yangu ambayo nataka mzigo ufike. Kwa hiyo anachofanya anaagiza huku moja kwa moja, afu anaandika mzigo ukitoka huku uende kwenye location ya yule mtu moja kwa moja. Kwa inakuwa mzigo umekuwa listed kwenye eBay, lakini unanunuliwa kutoka kwenye AliExpress. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika sana. Of course kuna mambo mengi ya kufanya kuepusha mtu asione kama
amenunua sehemu ambayo sio. Nafikiri nitakuja kufanya video ambayo itaelezea vizuri na jinsi ya kuweza kufanya hivyo. Au kuna njia ya dropshipping ambayo inatumia njia nyingine tofauti na hii. Ila so far kuna watu ambao wanafanya hivi na wanapata faida na maisha yanaenda, wanajiingizia kipato. So nitaka kufanya update hiyo kuhusu eBay. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumesaidiana maneno mawili matatu kuweza kufahamishana kuhusu swala la kuweza kupokea. So hii ni good news kwa Tanzania kuweza kupokea malipo. Kwa kama una chochote kile unachotaka kuweza kukiuza, kiwe loko au unafanya njia niyoonyesha hapo, unaweza kufanya na unaweza kupokea malipo yako. Of course make sure unaenda kusoma, kuna maelezo mbalimbali ambayo yanaelezea kuhusu hiyo njia. Unaweza kusoma, kuna maelezo mengi, soma jinsi gani unaweza kupata malipo yako, unalipwaje na inakuwaje, je kuna fees na nini, kuna mambo mengi tu ya kusoma. So hakisha kama unapata email unaweza kwenda kusoma, au unaweza kuingia kwenye eBay afu kaenda kwenye seller account na kufungua hiyo vitu na kwenda kusoma. So make sure unasoma, unaelewa, alafu kama uko interested nafikiri unaweza kuanzia saizi kuweza kuuza bidhaa yako. Jina langu naitwa Dahood na hii ni Tintech. Tutaonana tena siku nyingine kwa video nyingine. Bye.